Ona thegia ya kuonokio ni bunge ya Senate, thigithigicia utongoria irugumiire governor wa Meru Kawira Mwangaza itiguthiraga ciatira, riu Kawira akiuga niaranyita mbaru riendekithia ria kubunja kaunti iyo na ithurano njeru itabanio muingi wa Meru ucagure atongoria eru. Na mimi kama governor nimesema ya kwamba wafanye vile wanaona kunafaa, wakiona hiyo ndio njia ambayo mwananchi atapata usaidizi, mimi kama gavana nitawasupport. Akiaria na sesheni imwe ya radio kiroko kia umuthi na njira thimu, Kawira ugite we ndaretigira gucoka kwi muingi wa Meru kuhoya kura ringi angikorwo iyo noyo njira iria ingirehe thayu wa utongoria kaunti-ini iyo. Uongozi ni Mungu upeana, na Mungu akiona ninafaa kuongoza tena atanipatia, na kwangu nimefanya kazi kabisa mwaka mmoja na usumbufu mwingi sana. Hakuna gavana ambaye amekuwa impeached mara tatu kwa mwaka moja. Mungu akiona ni vyema na wananchi waona nimefanya kazi, watanirudisha. Ona gutuweke nono jiremwe ya kunina ndugamano cia utongoria irugumiire kaunti iyo, ataramu ake watho maugite kuri na njira ingi ingihuthika ari hamwe na kugia na miario ya wiiguano angikorwo atongoria kaunti iyo mari na wendi wa giuteti. The open any time. It just needs a decision by both parties to just come, agree to sit at a table and agree and talk about their issues and have an independent person listen without taking sides and propose solutions which can be adopted by both parties. It's open at any time. Kuligana na wakili Damaris Mwitu, halina fatawa agushejia watho wa kuhagura magava na naihenyo tole kwa hoteka na guagwethe magushi ni utairia igumiire Meru. Maya mahani kete lirimu kenyo mwale kete kwa dikithia shira igotine inene. Akiedarete ya niria itualia bugi ya senetire ya hono kilia Kawira na hadu ini haugua haguru ta gavana. Okahida ini okauwa ikalia Meru ni mabikete mihango ya kurogo tathairi. Shakwe dakitheria mutogolia wa Florida gitari wili Mruto afuje kaunti ya Meru. The second request sasa ni ambayo imeprovidiwa katika Constitution of Kenya, Article 192.1. Hiyo nayo ina provide that now the residents of a county they can petition the president for suspension of a county government in two circumstances, one being palikuna internal conflicts kwa county. Kuligana na arugamiriri ya wodi, maabikite mihang'o ya kuhagura maabithaa anene a thirikari ya Kawira thutha wake kuruta wira mbunge-ini ya Seneti na kuuga magiriirwo ni gukuithio o mundu murigo wake ni kwaga gwikinyia mbere ya mbunge ya kaunti iyo na kwaga kuneana maratathi ma bata riria metio ni mbunge iyo. Andu-ini Hakameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.